Babe. Sasa. Ai, koni umetoka wapi babe? Nimepitia hapa nyuma nataka madhe anione. Ai. Niko kwa nyumba. Kwani yako? Eh, macho yake. Na mimi naangalia na huku nilikuwa nadhani unatoka na huku. Nimezunguka hivi. Babe, si uketi hapa. Otherwise. Niko poa. Mimi nimekumiss. Sasa mimi. Simama hapa vizuri. Otherwise uko aje? Niko poa. Long time. Tangu ile time babe ulikuwa kwangu hata utaki kurudi tena. Jo bebu na fo wede ho si ju sasa hebu niambie ujeke ikuwe ni ugonjwa serious si unaona? Si ugonjwa. Si ugonjwa ni nini bebu? Mimi sijui ju naona mpaka tumbo yangu imeanza kufura. Imeanza kufura? Na kwani umekula kitu baya? Wewe unaona nikaa ni nini? Hata sijui. Ama ni mimba. Bebu na wewe mimba itoke wapi? Allah. Uli nabii uko na miaka ngapi? Niko 15. Uko 15? Hii 15 years. Na hiyo ni miaka mizuri sana bebu. Ati umeniambia asubuhi unasikia aje? Nakwambia natafika. Matumbo yangu imeanza kufura. 30 years in jail. Matiangi, magoha. Sasa tutafanya. Babe, cry Santa Fanny. Kitafanya na nipenda. Santa ambia mama. Matiangi, magoha. Dati ya sinje. Naida kwa antika yore. Mbafu, sa.